Mwaka 2019 hatukufanya uchaguzi kwa sababu mnazozifahamu vyema. Wagombea wa upinzani nchi nzima walienguliwa, nchi nzima. Kwa hiyo kwa miaka mitano, mitaa yetu, vijiji vyetu, vitongoji vyetu na halmashauri zetu za vijiji na mitaa nchi nzima vimekuwa chini ya CCM kwa sababu walipita bila kupingwa nchi nzima. Kwa hatukufanya uchaguzi 2019. Kama hatukufanya uchaguzi 2019, maana yake ni kwamba uzoefu tulionao wa hizi chaguzi ni uzoefu wa 2014 na kurudi nyuma. Tunaelewana? Hiyo ndio mara ya mwisho tulifanya uchaguzi wa mitaa 2014, miaka 10 iliyopita. Sasa ninafahamu kwamba jimbo la Kibamba lina mitaa 44. Mwaka 2014 mlishinda mitaa mingapi? Mlishinda mitaa 9 kwa nafasi ya mwenyekiti, wajumbe zaidi ya 30. Sawa sawa. Kwa miaka 10 iliyopita mliposhinda, mlipofanya uchaguzi mara ya mwisho, mlishinda mitaa 9 na mlikuwa na wajumbe takriban 30. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba CCM waliwashinda katika mitaa 35, na kwenye nafasi za ujumbe waliwashinda kwenye takriban mitaa 190, kama hesabu zangu zinakwenda sawa sawa. Walishinda nafasi 190 za ujumbe. Kifanya mahesabu, mitaa 44 inatakiwa iwe na wajumbe 264, wenye viti 44, wajumbe 220. Ni sawa sawa? Ni sawa eh? Kwa kama mlishinda mitaa 9 na wajumbe 30, manake ni kwamba hamkufikisha hata 5% ya wenye viti wa mitaa. Au nakosea? Mlifikisha 5%. Mwenyekiti, 10% ya mitaa, ni mitaa 44, mlifikisha 100%. Ni 10% hiyo? 9 kwa 44 ni 10%? 20%. Kwa CCM iliwabagaza, CCM iliwabagaza kwa kushinda 80%. Na kwenye wajumbe mlipata wajumbe 30 kati ya 220. Ni 10% hiyo? 6%. Kwa mlikuwa na 6% ya wajumbe na 20% ya wenye viti. Mlipigwa kweli kweli. Ukweli ni kwamba mlipigwa, kweli kweli. Kuna kajimbo fulani kako porini porini huko, kanaitwa na wenyewe, kanaitwa Jamhuri Huru ya Watu wa Singida Mashariki, ambako za mazile mimi nilikuwa mbunge. Kwenye huo uchaguzi wa miaka 10, baba askofu, sisi tuna vijiji 50. Tulishinda vijiji 47. Vitongoji na wajumbe wa halmashauri hiyo hata hatukuhesabu. Manake walikuwa wetu wote. Utahesabu nini sasa CCM ina vijiji 3? Sawa sawa. Sasa challenge yangu kwenu nyie watu wa mjini, nyie watu wa Dar es Salaam, jaribuni kutukaribia Singida Mashariki. Nilikuwa huko juzi, nimewaambia kama miaka 10 iliyopita tuliweza kushinda vijiji 47 kati ya 50, mwaka huu tushinde vijiji vyote. Inawezekana. Inawezekana. Mlishinda mitaa 9, inawezekana kushinda mitaa 44. Hakuna habari ya kwenda kwa wachawi,
hakuna habari ya sijui hatuna pesa, ni namna ya kujipanga na kufanya kazi ya kushinda uchaguzi. Mnaweza. Ukishinda mitaa 9 kati ya 44 hamjafanya kazi sawa sawa. Mnanielewa? Mwaka huu na baada mimi kutumia masaa matatu hapa nikizungumza na nyie, nikiwaacha alafu nikawarudia mwezi wa 12 mkaniambia mmeshinda mitaa isiyopungua 30, mimi sitawaelewa. Kibamba ni jimbo la Chadema. Tulishinda ubunge 2015. Udiwani tulishinda kata ngapi kati ya hizi 6? Tulishinda kata zote kwenye udiwani. Tumeshinda ubunge, tumeshinda udiwani. Mimi sitawaelewa. Na nitakuja mwezi wa 12 hapa. Sitawaelewa nikikuta mnapungufu ya mitaa 30. Kwa sababu inawezekana kushinda yote. Kwa hiyo mwenyekiti na viongozi wako, na waheshimiwa viongozi nyie, viongozi watarajiwa, nataka nikija hapa mwezi Desemba tuje tufanye sherehe. Na nitakuja kwa ajili ya sherehe kama kuna mitaa 30 na zaidi ya kwetu. Isipopatikana nitakuja tu. Sitawasusia, nitakuja tu. Ila nitakuja kuwapeni mipasho. Na mimi mipasho yangu iogopeni. Sawa sawa? Mipasho yangu iogopeni. Sawa? Tunaelewana? Haya. Sasa nataka tujiulize, tunashindaje uchaguzi? Huu uchaguzi unaokuja, tunashindaje huu uchaguzi? Kabla sijazungumzia hilo, nataka niwaambieni kitu ambacho mnakijua ila pengine hamkipi umuhimu unaostahili. Ndio maana mnapata mitaa 9 na wajumbe 30. Uchaguzi wa mitaa na vijiji ni uchaguzi mgumu kuliko uchaguzi mwingine wowote. Mnanifahamu? Ni uchaguzi mgumu kuliko uchaguzi mwingine wowote. Ukifikiri ni uchaguzi rahisi, ndio mwanzo wa kwenda kupata mitaa 9 na wajumbe 30. Kwa sababu unafikiri ni uchaguzi rahisi, ndio mwanzo wa kwenda kushindwa, kwa sababu huelewi ugumu wake, kwa sababu huelewi hali halisi yake. Kwa lazima ujue cha kwanza, huu uchaguzi ni mgumu kuliko uchaguzi mwingine wowote. Na maana gani? Kwenye uchaguzi huu, tuanze na wajumbe wanaohitajika. Kuna mitaa 44. Mitaa 44, kwa sheria mtaa unaongozwa na watu 6. Mwenyekiti wa mtaa na wajumbe 5. Kwa hiyo katika hii mitaa 44 mnahitaji kuwa na wagombea 44 mara 6, 264. Mnahitaji kuwa na wagombea 264. Nchi hii yote, Tanzania nzima, ina majimbo ya uchaguzi wa wabunge 264. Jimbo lenu peke yake mnahitaji kuwa na wagombea 264, sawa na idadi ya majimbo yote ya uchaguzi ya nchi hii. Na hadi hapa tuliposimama, kwa hizi taarifa ambazo mmeniambia, hadi sasa mnawagombea 216 kati ya 264. Manake ni kwamba kama ingekuwa tunaenda kwenye uchaguzi huu kesho,
mnawagombea 48 pungufu, mewaachia CCM wabunge 48, wajumbe 48 wa bure. Mnatakiwa muwe na wagombea 264, hadi sasa na wagombea 216. Mna pungufu ya watu 48 katika nchi hii. Kwenye uchaguzi ule uliofutwa na Magufuli, ule walifuta wagombea wetu zaidi ya 300,000 na ushe. Mwaka huu sisi CHADEMA, hizi nafasi zinazogombaniwa katika uchaguzi nchi nzima ni nafasi 379,900 na kitu, takriban nafasi 380,000. Tunahitaji kuwa na wagombea nchi nzima 380,000. Ni rahisi kiasi gani? Ni rahisi kiasi gani? Jimbo moja la Kibamba mnatakiwa kuwa na wagombea 264. Hamjafikisha hiyo idadi ya wagombea, watiania tu, haimjaifikisha bado. Hatujapita habari kwenye hatua ya kuenguana, hiyo inakuja, sawa, itakuja kwenye somo. Kwa hiyo cha kwanza cha kuambia kwamba uchaguzi huu ni mgumu ni idadi ya wagombea wanaohitajika. Ni wengi ajabu, 264 kwa jimbo moja la Kibamba, 380,000 kwa nchi nzima. Mtiti wa kuwapata hawa wagombea si mchezo. La pili, kwa nini hizi chaguzi ni ngumu? La pili, fikiria unapoenda kwenye uchaguzi mkuu kwenda kuchagua rais, wabunge, madiwani. Ukiingia kwenye chumba cha kupigia kura unapewa karatasi tatu, au sio? Karatasi ya urais ina picha za wagombea, ina majina ya wagombea, ina majina ya wagombea sita unaowataka. Andika jina la mwenyekiti au la wajumbe watano unaowataka. Andika mwenyewe. Kwenye uchaguzi mkuu humalizi dakika mbili kwenye kile kibox cha kupigia kura. Unaweka tiki, unaweka tiki, unaenda unatumbukiza, umeondoka. Hapa unaambiwa hivi, unaanza kufikiria hivi, Ernest, huyu mgawe huyu anaitwa nani? Eh? Na wapili, na watatu, na watano, na wasita. Ni rahisi kiasi gani? Ukiwa vijijini, nyie afadhali wa mjini mko unaandika majina sita. Wa vijijini wanaandika majina 25. Hawaandikiwi na TAMISEMI. Kama kwenye uchaguzi mkuu mnavyoandikiwa majina na tume. Unaambiwa wewe katiki. Kwenye chaguzi hizi mnajiandikia. Wapiga kura wanajiandikia. Na mara nyingi mimi naamini actually huwa hawachagui watu wote tunaoambiwa tumewachagua. Kwa sababu huo utaratibu ni mgumu ajabu. Ni mgumu ajabu. Kwa sio uchaguzi mrahisi. Inabidi katika huo mfahamu huo ugumu wake na mfahamu namna ya kushughulika nao. Sawa sawa. Unawasaidiaje watu kwenda kuandika majina sita? Au ukiwa vijijini unawasaidiaje wapiga kura kwenda kuandika majina 25? Kwani uchaguzi mgumu sana. Ni vizuri mfahamu ugumu wa huu uchaguzi. Ukifahamu ugumu mtajiandaa vizuri. Mkifikiria ni rahisi, hamtajiandaa vizuri, mnaenda kupigwa. Sawa sawa. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho. Fahamu ugumu wa uchaguzi wenyewe. La kwanza kabisa. La pili, jambo la pili la uchaguzi huu. Uchaguzi ni wagombea. Uchaguzi ni wagombea. Kama hamna wagombea, hamna uchaguzi. Mnanisikia waheshimiwa? Wanamsikia viongozi? Kama huna wagombea, hamna uchaguzi. Hakukuwa na uchaguzi 2016, 2019
kwa sababu CCM walifuta wagombea wote wa upinzani, wakabaki peke yao. Na wakibaki peke yao, sheria ilikuwa inasema wanapita bila kupingwa. Kanuni sasa hivi inasema wanapigiwa kura kama ile tuliyopiga tuliokulia chama kimoja. Jina la mtu na giza, na giza huwa halishindi. Kwa hiyo uchaguzi ni wagombea. Ndio maana nimesema hakikisheni mmepata wagombea, mmepata wagombea 264 wa Kibamba, ili twende kwenye kampeni tukiwa na wagombea. Tusipokuwa na wagombea, safari yetu imekwisha. Sawa sawa. Asa, mko leo ni tarehe 2 ya Oktoba, bado mna muda wa kutosha, lakini hakikisheni tuna nini, tuna wagombea. Sawa sawa. Hii nasema ni vizuri kuwa na wagombea wazuri, lakini kitu muhimu ni kwamba kuwa na wagombea. Huna wagombea hata kama ni wahovyo namna gani, kama huna uchaguzi. Sawa sawa. Jambo la tatu ni kwamba uchaguzi ni sheria. Uchaguzi ni nini? Sheria. Sasa nikisema uchaguzi ni sheria, msipate hofu kwamba sasa hapa tunawaachia kina Lissu tu. Tusiokuwa na sheria tunafanyaje? Iko hivi, kila kitu kinachohusu uchaguzi huu, chochote kile unachokifikiria kinachohusu uchaguzi huu kiko hapa, kiko kwenye hii sheria iliyotungwa na mkwe wa mama. Hamfahamu ni mkwe wa mama? Mohamed Mchengerwa, mwenye kifua kipana kwa mujibu wa mama mkwe wake, baba askofu. Kwetu sisi Wanyaturu, mama mkwe hapaswi kuonana uso kwa uso hivi na mkwe wake. Kwa hiyo ukiambia watu kwamba mama mkwe anasema mume wa binti yake ana kifua kipana, unatafuta laana kwa Wanyaturu. Umejua mkwe wako ana kifua kipana? Hey. Sasa niko nazungumzia sheria, sizungumzii upana wa kifua cha